The wonderland has gone too far, some citing that I'm rather a virgin boy, the shy type, too timid to approach a lady. Others in the know have continued to spread the word that I'm already emasculated, having fully lost my manhood. As if that is not enough, I have eavesdropped, even my closest associates, quoting that I am a hermaphrodite. Hence, my bachelor stunt is just a tactical way of remaining secretive. I feel it's time to set the record straight. Love this weekend, ngoma yake Brick and Lace kikondokea pale mtamboni. Akisema kwa kweli, and I find that this kind of a thing is so much interesting in our today's society, owing to the fact that, take this scenario, ambapo labda pale umeweza kuingiza demo wako box, kisha baadaye mnacheza zile bedroom matters, au kidogo kidogo ndio yule ametokea pale publicity stunts, ameweza kukuexpose, at you know what, man? That dude is just fake and poor in bed, Joe. Oh my! Kumbuka this show, The Campus Vibes, inakuangilia pale every day kuanzia saa 5 from Monday to Friday hadi sasa wakati ambao unakuingilia pale noontime. Naona kwa kweli muda wangu sasa umeweza kunipa kisogo, naweza kukupatia sasa the lunch breezers wakati wa kuja vacation. Kumbuka kwamba zidi tu kuwa na 99.9 pale, ambapo pia sasa kesho ni siku tuweze tukupata na pale na your guy, the host man, the strong man, jamaa ambaye anajiita Samson the Strong. Basi sinabudi bila tu kuweza kuaga, nakumbuka kwamba God is still on the throne. So have a nice afternoon, na till kesho, bye bye. Yeah. And I, hey, hi. Wow, my new producer. Wow. Okay. I love your vibe. Thanks, Anna. Yangu iko chini mba hata hii bana ifanye shit yani. Hivyo ni zote. Bana ni zote yani. Probably ni useless. Ndio hata kuna kitu inafanya. Bana tu vijiti tu hili bana. Fuck. Hata hii yako iko na vijiti. Haya. Wale wafanya nini mwanze? Ayo ni kwa rada yake. Wewe lazima box ataingia. Ah wapi? Mtu wangu wewe ni kama na wacheki kile bana anaongea na yule mzee. Ni kama umetoka manzi mtu wangu. Kaenda wewe ni aka mzee kamzae ni complainer. Wow. Oh, by the way, those are my classmates and also friends, Steve and Mike. Oh, wow. Yeah. Okay. Dela, would you mind lending me your number? No, I don't mind. Okay. Oh, okay. Okay. We'll contact each other. Okay. Nice meeting you. Same to you. Sorry. Hey, enyewe naona uko tu sawa kififa man. Yameko tu FIFA hapa. Man, acha tu nikimbie hivyo tu kwanza. Onesha hivyo. Yeah. Sasa simtamia RNB. Ah, sawa basi. Okay, popo. Thank you.
Hai bana mimi niko smart. Ukiwa unajua na sisi tu kule shule, ukazana tuna studio. Labo labo. Ah oh, wow wow wow. Hai nasikia mwakazia this time man. Kwanza sasa hivi tukuja kuisha. Hai bana itabidi tu lakini tukazana. Ah mtameki tumtakimeki. Na mimi hapa man ni kuchapa wera. Kwa hizi ndizo latest. Kwa hizi ndizo latest. Hai bana nitakutema lazima hapa tu nikujie kama mmoja hivi. Okay. Lazima. Ah leo baby man. Hai leo. Leo actually ni msiplani nilitisha. Mimi mwote ni wangu. Bana amekuja kaniambia ni mpelekea hivi nikutia hapa nikimpelekea hapo. Oh zile ma DVD za RNB. Man sija mpesi za mpesa hivi sina. But mimi nikutia mpiona. Unajua saa hii ai bana siwezi kwenda tao. Wewe uko na class. Get it. By R&B, he meant rice and beans. Oh my, I think I'm also going to make tea bread to be TB. There's a mapela kaya love is wicked. Me a river, cause your love is wicked. Friends come around, say your love is wicked. But the kisses when you get, don't you know it's wicked. Wait for your call, cause your love is wicked. Can't sleep at all, cause your love is wicked. Pain in my heart, cause your love is wicked. But the luck come when you get, don't you know it's wicked.